Mungatana Bill contravenes fundamental constitutional principles enshrined in Article 10, specifically the provision on public participation. Key stakeholders, among them religious leaders, were not involved. Viongozi mnaoona hapa ni kutoka jimbo hili la Pwani wakishirikiana na wenzao kutoka Nairobi, na hasa katika mwavuli wa EAK au makanisa ya kievangelisti ya hapa Kenya. Hapa yako mapendekezo ambayo tumeona yanaweza yakaleta mwafaka, hasa kwa swala zima hili la mswada huu wa kuweza kuyadhibiti makanisa au madhehebu ya dini tulionayo hapa nchini. Kwanza, kwamba mswada huu uliowasilishwa na Seneta Mungatana umekiuka kanuni kadhaa, hasa zilizochapishwa katika katiba yetu kipengele cha 10. Hii ni kwa sababu wananchi au tuseme Wakristo hawakuhusishwa katika zoezi hili la kupata mapendekezo kamili katika mswada huu. Pili, mswada huu wa Mheshimiwa Mungatana umeweza kuleta mambo mazito tata, hasa tunapoangazia mambo au vigezo vinavyomruhusu mhubiri, kwa mfano alivyotaja masuala ya kitheolojia na mambo yanayohusiana na mhubiri ili awe kamili kulingana na mtazamo wake. Tunahisi kwamba umekiuka vipengele muhimu. Na tatu, tunaona ya kwamba mswada huu pia umeweza kuwaweka mbali hata maafisa wa polisi ambao wangehusika katika utekelezaji wa vitendo, kwa mfano vya kuleta nidhamu. Na ni kutokana na hili kwamba tunahisi kwamba polisi kama wangeshughulikia vipengele vya kinidhamu kwa wahubiri wote, then swala la Shakahola lisingekuwa sababu kuu ya mswada huu. Nne, pia tunaona ya kwamba iwapo tutazingatia mswada wa Mungatana, utakuwa haswa umetuondolea isivyo halali jukumu letu kubwa la kueneza injili. Vipengele hivyo viko katika mapendekezo yake, na hasa pia imeonyesha kwamba ili mtu aweze kufaa au kufanya kazi hii pasavyo, tumeona ya kwamba mswada huu umeregelea baadhi ya mapendekezo ambayo hata yako kwenye katiba yetu. Na pia mswada huu umeshinikiza kwamba eti kila mwaka tupate afisa wa kiserikali aje atembelee maabadi yetu ili kuweza kuona tunavyoendelea ama tunavyoendeleza mambo yetu. Hiyo kabisa tunaikataa. Na pia tunaona ya kwamba iwapo mswada huu utazingatiwa, tayari kwa sehemu fulani umekiuka katiba, maana swala zima hili halijaanzia juu ndo halijaanzia chini ndo likaenda kwa Senate na labda ngazi za juu, tayari limeanzia huko juu. Sasa huko chini bado hatujasikilizwa, na hii ni hatari, hasa katika maeneo ya ama katika madhehebu au tuseme maabadi, maana hatukusikilizwa tukipeana ama tukapeana maoni yetu. Na bili hii pia tunaona ya kwamba jinsi maswala yanavyoendelea haswa katika mitandao ya kijamii inakiuka tu uhuru mwingi wa ibada, na hii kwetu ni changamoto. Pia tumeona ya kwamba bili hii au mswada huu umekiuka pia hata kile kipengele kinachoweza kusimamia maswala ya watoto, kimeweza mswada huu umeweza kukiuka. Tumeona ya kwamba pia mapendekezo katika mswada huu ambao ni kama matendo ya kuleta nidhamu kama adhabu, malipo yake yaliyopendekezwa huko iwapo mtu ama
kanisa lisingefuata kanuni fulani alizoziweka, yani adhabu yake ni kali sana kwa vifungo na hata kwa kiwango cha fedha ambacho mtu mhusika anaweza kupeana wakati amekiuka mapendekezo kulingana na mswada wake. Na pia mapendekezo hayo ya hiyo adhabu hayajazingatia hali ilivyo ya uchumi wa hivi sasa. Ni kanisa lipi ama ni mhubiri upi ambaye kwa kutofuata kipengele fulani atalipa shilingi milioni tano kwa mfano? Uchumi hivi ulivyo, ni nani ambaye tunaona anaweza kufanya hivyo kwa muda ambao ni apawe? Na kama niende akafungwa miaka miwili, basi huku kanisa linaachwa vipi, jamii inaachwaje, na mtu yule anakuwaje? Kwa hivyo tunahisi ya kwamba haili kuzingatia au mswada wake haukuzingatia hata hali za kiuchumi ilivyo katika taifa letu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mheshimiwa Mungatana alikosa washauri wa kimsingi katika kuwasilisha mswada mzima huu, maana kila mahali umekiuka. Ndivyo tunavyohisi. Na kwa hiyo mapendekezo yetu ndio haya ya kwamba mswada huu wa Mungatana utolewe tu mara moja bungeni, hata sio kujadiliwa, hautufai kabisa. Yani huu unafunga kanisa kabisa kabisa na wahubiri wake. Kwa hiyo utolewe, ndio kauli ya kwanza tunayotoa. Na kwa hivyo pia nasi tungependa kama jimbo hili ama wahuduma wa kutoka eneo hili tunaunga mkono hali ya kwamba kanisa liweze kujidhibiti lenyewe. Tangu mwanzo kanuni zote na sheria zote tunazopewa na Mungu zinatupa uwezo wa kujidhibiti. Hata ikiwezekana waombe ushauri hawa wanaunda mswada huu. Waombe ushauri kutoka kwetu sisi wahubiri. Na pia tumeona ya kwamba kuna hili jopo ambalo Mheshimiwa Rais aliweza kuliteua, almaarufu Presidential Task Force on the Review of Legal and Regulatory Framework Governing Religious Organizations in Kenya. Hata bado halijaweza kuwasilisha taarifa yao na ikajadiliwa kikamilifu. Mbona hii tayari imeruka imeenda kule? Haijazingatia ya Church of Christian Pentecostal Ministries International. I'm also a good member of EAK. I'm Reverend Kepa Nyandega, the General Secretary of the Budget for Good afternoon. Naitwa Reverend Sakayo kutoka Kwale, chairman wa EAK Kwale. Bishop Tom Arati, Bible Way Ministries. Bishop Zakaria Mogandi, Glorious River Church, Chairman of Mombasa Pastors Fellowship, Treasurer Evangelical Alliance of Kenya Mombasa Chapter. My name is Reverend Dr. Stephen Anyenda, the Chairman EAK Mombasa County, and also Chairman EAK the Coast Region. And I'm the one going to present part of the press, and my colleague here will finish with the rest of it. Today, the Friday, September 27th, 2024, we, the leaders of the churches in the Coast Region, bishops and reverends and apostles and others, do hereby give this press statement by the EAK Coast Region Chapter on the Religious Organization Bill 2024, sponsored by Senator Danson Buya Mungatana, Senator Tana River County. Dear Kenyans, greetings and message of goodwill to all Kenyans from the Evangelical Alliance of Kenya Coast Region Chapter. As Kenya leaders from the Coast Region, we continue to pray for the country and for every citizen. We believe and know that we are called to commit the people, our leaders and motherland before God, and trust Him in all we do. We take note of the following development in the religious space. On 11th September 2024, Senator Danson Mungatana tabled the Religious Organization Bill 2024 before the Senate. The bill seeks to provide for a legislative framework
for the regulation and registration of religious organization and umbrella religious organization and connected purposes. The move to table the bill took religious leaders and organizations by surprise, particularly coming from the finalization of the work of the Presidential Task Force on the review of the legal and regulatory framework governing religious organizations in Kenya. Religious communities supported and participated in the work of the task force that was put in place after the unfortunate Shakahola incident that is within our coast region. Freedom of religion is guaranteed under the Article 32 of the Constitution. It is clearly stipulated that every person has the right, either individually or in community with others, in public or in private, to manifest any religion or belief through worship, practice, teaching, or observance, including observance of a day of worship. As such, the Religious Organization Bill, in its current form, poses a serious threat to the religious freedom that we enjoy in Kenya. Religious organizations have played a critical role in shaping Kenya's social and economic landscape. They complement the work of the government in peace building, providing services in health, education, and hospitality sectors. They also provide employment and significantly contribute to the building of a better country. While we acknowledge that some rogue individuals have misused religious platforms, leading to abuse of their flock through religious extremism, we may also recognize the historical and vital role that most religious institutions play. As a community, we are deeply concerned by the hurried and premature way the bill has been tabled to the Senate. As church leaders from Coast Region, we have consulted extensively and we come out publicly to state the following. One, the Mungatana Bill contravenes fundamental constitutional principles enshrined in Article 10, specifically the provision on public participation. Key stakeholders, among them religious leaders, were not involved in the development of the bill. Two, the Mungatana Bill fails to appreciate the importance of the critical qualification for the proposed registrar, particularly in religious or theological qualifications as a prerequisite. Number three, the bill fails to address the culpability of public officers, including police, whose negligence led to the tragic outcomes of Shakahola, as highlighted in the earlier reports. Three, the bill, four, the bill unjustly limits religious activities, including evangelism, and constrains religious leaders from engaging fully in their own institutions. Moreover, it duplicates existing regulations such as requirements for audited accounts. Five, the bill places unreasonable demands on the registrar, including an annual visitation requirement for all registered religious institutions. Six, by imposing both national and county regulations, the bill creates an unconstitutional double jeopardy for religious institutions. Seven, despite the following issue of online violations of religious